juzi walituambia serikali yao itakuwa serikali ya watu wa Nyanza. Mimi natoka Nyanza. Hatutaki serikali ya Nyanza peke yake. Tunataka serikali ya Kenya mzima. Hatutaki serikali ya kunyima watu wengine kazi. Kwa sababu walisema watu kutoka Central wataenda Nyanza kama wageni. Munataka serikali ya Kenya mzima ama ya Nyanza? Ebu nionyeshe mikono ya UDA William Samoei Ruto. Asanteni sana Mungu.